Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni siku ya president wetu mtarajiwa, sio siku ya ngengele. Tunataka mnajua mnaamu ya kumsikia, si ndio? Tulipokuwa hapa tukiomba kiti yangu ya Senate, huyu mheshimiwa wenu Mpango Mvangoni aliahidi hawa watu atakuleta hapa siku moja. Na hiyo si ametimiza leo. Kwa hivyo Mvango Mvangoni ni mtu wa kusema na kutenda. Awaini kama president, ningekuomba kitu moja. Hii kiti ya president tunakupatia bila pingamizi 2022, sivyo? Nataka, naomba tafadhali uchukue kijana wetu Mvango Mvangoni, ufundishe kazi miaka tano, umfunze tena miaka tano 2032, ukienda kuretire kama president, naye Mvango Mvangoni akuwe president wa Kenya. Ya mwisho, because of time, there is a big problem question in Kenya today. The problem question is hello, the question is, in whose hands are we safe as Kenyans? And I want to answer that we are safe in the hands of Dr. Samoei. Na kwa 2022, nimono nyondo neka niwe kula siya kwa siyo senator. 2022 alama rangumaa kwa nambie kuunga kita ongelela. Kivela no juu, ngeje kivela juu, na nendo muda vya Mungu wete kuoko, nga chota sasimu. Asandeni sana. Oh yeah, God is good, and all the time, and that is nature, wow. And ma kiatu ni mwiko na jendo neza. Mwiko na jendo manima. Your Excellency, karibu sana Machakos.
yangu ni mambo mawili tu ya kwanza. Kura ya 2022 tumpatie William Ruto, kwa sababu anaweza na ashaonyesha kwanza anaweza. Jambo la pili, the conversation in this country must change, and it is already changing. We can no longer stay kwa mambo ya tialala, mambo ya tibim, mambo ya ria, mambo ya kuchukuchu, mambo ya sijui kitenda wili. The conversation has changed and must change to youth empowerment, mambo ya mama boga, mambo ya kuinua vijana, mambo ya job creation, mambo ya infrastructure, because this country cannot feed on kitenda wili. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, Wilbaro ipewe heshima. Kami kame wendaya. Nodo yetu ya buja miabule. Ya buja masungwa. Na kuna mama mmoja. Kuna mama mmoja nataka aheshimu Wilbaro. Na huyo mama, kwa sababu huyo mama nimesikia anaongelelea kule Kitui. Anauliza sijui Kawaya wameona sijui Wilbaro ndio inaweza badilisha Kenya. Na mimi nataka kumuambia hivi. Baito chama cha UDA ni kami. Chama cha mundu wa kitenda wili ni sungwa. Chama cha mundu suna nena yako yane NAK. Simbole ya NAK ni chau. Ni rainbow. Rainbow kwa kikamba chau. Mamo si oni otati ni wame ndu wa Kenya. Na otati ukita cha wawo kambuwe kazi. And what's matter with mewe, if they don't change, kwaza kamizu yevaa, kwaza zungwa tu yevaa, kwaza mwabule tu yevaa, tunya anide na kami, nisao kilachako, nidomu na andake umaza waweka ba. May God bless you. Na kukumbuke mubango mubangoni, uweke yee tena ndani, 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 may God bless you. Thank you. Kiatu ni Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mheshimiwa John Paul Mwiriki kutoka kule Meru. Yule mbunge mdogo zaidi. Arambe. Arambe. Na kweli umejipanga. Umeamua. Pia sisi Meru tumejipanga. Na tumesema form ni William Ruto. Umejipanga hivyo? Hebu nione kwa mikono. Wakati huu ni lazima vijana tukumbukwe, ama namna gani? Ndio maana tunasema form ni bottom. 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 Wale wengine bado hawajajipanga, wanatuambia kazi lazima ikae kwa wadosi. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Mambo ya kitendawili kweli itapeleka hii Kenya mbele? Lakini tukisema bottom up, sindio tutainuka wote? Yes. Then vijana tu back William Ruto sana. Yes. Sababu ako na form na ako na mpango wa kupeleka hii nchi mbele. Ndio maana tumebadilisha yale mambo yanazungumzwa katika taifa hili. Na kila mtu ameanza kumfuata Deputy President kusema vile ambavyo amejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujipange na lazima tubadilishe nchi hii. Na kama tunataka tuende mbele vizuri, lazima tupatie mtu ambaye anaweza hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku Deputy President anafanya mikutano zaidi ya 20. Mumewahi sikia amekwama kwa barabara? Mumewahi sikia amekwama kwa barabara? Kwa hivyo wazee tunawaambia kwa sasa wapumzike, wapatie vijana kazi. Ama mnaona namna gani? Mnaona namna gani? Vijana wanaweza, hawawezi?
Vijana wanaweza wawezi. Deputy the President alisaidia Uhuru Kenyatta. Mimi mwenyewe hapa unaniona siku ya leo, mimi ni mshuhuda ya kwamba nimeshikwa mkono na Deputy President. Kama anakumbuka kijana kama mimi na sikuja na chama cha Jubilee, nilikuja independent. Anaweza kusahau wananchi wa taifa hili kweli? Bwana Yesu asifiwe. Arambe! Arambe! Asante sana. Haya, Mheshimiwa Munyaka. Sio ingi alame uwe moyoma mbona kwa mambo nye na kuoko na nasia rambe mukasiata na nasia UDA mwazia chao aye we are arambe UDA Wautamaiyu Wautamanga Wauthosia mbemba Wauzukanzwi Wautosu Wea wonde ni chau Harambe Baitu Ni mwambona no kaba Natu ina president wakatano Ulawiti kililwe nindi yonde Kuma Kikuyu nginya Kisumu na kuma Kisumu nginya Coast. Na niwe tuoka na ketu mwe ati. Mwezi ndi matau mwabungu. Na mwezi ndi kiakindu. Na mwezi nanena inanena. Nitoboe. Kenya yonde ya isiati. Ndienda numeta wakitenda wili. Ndienda siana siya moi. Ndienda andu alangi madhanyu kaba na ba na ndiku enda andumeta wa musalia mundavati wila ngungu maisi emenda mundume ukukilia koa na umande kanyunga ume na kiosu etawata baitu ni mumu nenga kivila cha president mkwata na naduma Kenya Muiki anga imbo nye ina kuoko kanae mungu ni Aruto kura. Kindu cha kele, munyaka nukwenda kivila cha mbunge ingi asioke. Nimu umunenga kwa mbo nye ina kuoko. Nake kiambe enda chau. Dinegwa, kiambe enda chau. Kiambe enda chau. Kiambe enda chau. Ela Ruto kutwika present na kiamba muhimu nenga kiu na munyaka itwika mjumbe kwa sitwa ya asada ya mwana na ya beba mudheu madhina menyu makadhela dimi ina kamba nienda mwigweke kalama yende twike constituency Ruto atwika president wa Kenya baitu timwe kwa umu ikatate kwa mbambwa mudhamaniwe Joseph ula watewe misili na mwana inya nanuna endia nona kuya kwiwikalo nanumwisiye tikekale na bwano atutwike na itu tuimu twika tuse obye serikali wa nduma Kenya ute serikali wa munduyu kanoyu na mukambo mako hata kibila aitwika kamba imakwati ibila tuende serikali wa nduma Kenya wete ibetisiamboka besa wete nduma mboda beda besa wete nduma biashara munini besa na mbeza isu sivo ni ilasi uya wa na ika kuwa nandu alama taile na ika iba maofisi alama nene nicho tunaisye BBI ndia ile kuka nundu yuka useo vya ibila siya uyambesa senyu naruto unjibau
na mudama unjibau, na munyaka unjibau, na kamaya unjibau. Arambe! Baitu, ninekie nesa, kana inekie nae? Bonye ina kuoko inekie nesa. Nie mebuka na nume bau? Nie mebuka na nume bau? Nie bau ni mwizimu utedeka? Nie bau ni mwizimu ona nesa? Gaya muadhime na muona mungi mokaba muimei muamina nie na mo na muye umenda batu inandu maunje ivela twin mayu kaingi kwe aya eka muyu nena nduasa gumbabe munjumbe wa Kibwezi East wita wangumbi ulawi ungama babe mujumbe wa kilome wita wata Mutevu babe ndeni zikuma Kitui babe mundu wa Maboko babe teri kuma Kaiti babe women wa Masaku aya mwe kibeti kila kiji kibila cha kakimwe kiba wetu hata nilo aje dune na nundu wasa pe mundu ngina atia aya nu Ai, vai MCA. É? Mas é que aí vai? Mas é que não? O cabá. Aí, vira outra. Jackson. Na Jackson, e aí vai? Ah, o cabá, tem que ir aí vai? Na que Jackson, não, já não. Muita que vê lá, que mué. Muita que se anasia mundo, mué. Na UDA, ali o Bacuando, tem mué? Nenhum muito nenga candidate. Nenhum muito nenga jau. Wa MCA, wa mjumbe, wa governor, kibila kilati sekite pinga ni wa, ni kia president kichoka. Fauti imu mbaitu? Ni mutu wakau. Arambe! Aya. Eka Jackson. Maeke? Aya, kitha nye. Mukitha nye. Eka ini mukethia ndia asia mwiasea. UDA! UDA kwa majina naitwa Boniface Maeke engineer numete kimutwa na niite kibila cha MCA uyaitwa ambie na uyaitwa ukuniaba na asante asante UDA kwa masifa nita wa Jackson Musola kuma Changala Kalama Nitia kibila cha MCA kuka la mawodi. Nienda umukethi ya mweaseo. Kazi ni kazi. Hustler Nation. Kwa masiru anita wa Annabel Ndilo. Kuma masakuna ninye nguwete ya kibila cha Women Rep na UDA. Tunga meitu kwate atongo imaitu na Ruto niwe president. Adi mwaimuno. Na ni wati masakuba imundu ngi uneje kibila cha senator atenge ngele ni mwegu ya kiu ni mumu kwata kuoko na ake gayamu adhime thank you your excellence it's your time aya basi Watu wa Kalama hamjambo. Mbaito mwiaseo. Mwiaseo inge. Mwia ini museo. Na mabinda onde. Mwia iya taiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simu nisalimia hivyo yawane nione watu wa Kalama. Basi. Kwanza mimi nataka niseme asante sana. Mama tukaribisha hapa nyumba. Bani ya subuhi na nimefika hapa leo ni waone macho kwa macho ndio tuweze kusalimiana na mimi nimefurahi sana nilikuja na huyu mjumbe wenu mheshimiwa Muvango ni kwa sababu ya technical training college yenu hapa mimi nilikuwa nataka niweke kwa macho kwa sababu yeye alinitembelea akaniambia Watu wa hapa Machakos Town
watu wa hapa Machakos constituency wangependa tuweze kuwa na technical training college hapa kwenu. Sawa. Asanteni sana. So ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa tuweze kuangalia hii mjengo yenu inaendelea hapa. Mimi nataka niwahakikishie hivi. Sawa sawa watu wa Kalama? Mimi nataka niwahakikishie hii technical training college tutaweka milioni 50 ya kujenga hii technical training college. Na mwaka ujao ukiisha tutawawekea equipment ya milioni 50 ingine. Hapa Machakos 2013 tulikuwa na college moja peke yake ya technical kama hii. Lakini leo tunajenga colleges ine. Tunajenga hii yenu hapa Kalama, tunajenga ya watu wa Mwala, tunajenga ya watu wa Masinga na tunajenga ya watu wa Yata. Next year tutakamilisha zile zingine tatu ambazo zimebaki ndio tuhakikishe ya kwamba kila kijana katika county hii ya Machakos vile tunafanya Kenya ile ingine yote wanapata mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia watusaidie tuende mbele kama taifa la Kenya. Tunaelewana? Na mimi kwanza nataka niwashukuru. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu 2013, tukaomba kura yenu 2017. Mukatupatia, lakini mukatuongezea maombi nyingi. Ndio tukaunda serikali ya Kenya. Si namna hiyo? Na kwa sababu hiyo tumesema vile tunaendesha mambo ya maendeleo Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo hapa Machakos Town na Machakos County. Tunaelewana? Ndio sababu muliona ile barabara tulianzisha kutoka Konza kuja Katumani, kuja Machakos, Kenol mpaka ifike hapa Matungulu. Hiyo barabara yote tumetengeneza karibu kilomita 50, sasa tumekamilisha. Nilikuja vile vile kuanzisha barabara hiyo inapita Makaveti kwenda mpaka kwa Mutisia. Si namna hiyo? Na hiyo barabara pia tumemaliza. Na ile barabara inatoka kwenda mpaka Kali, hata hiyo barabara tumekamilisha. Ile barabara mko naye deni kwenu ni hii barabara ya kutoka Makaveti Changala kwenda mpaka Iuni. Tunaelewana? Na hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie kwa sababu ni ahadi yetu. Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Deni. Dawa ya deni. Sinikulipa? Hiyo barabara ni ahadi yetu na mimi nasimama hapa kuwahakikishia hiyo barabara tutajenga na tutawawekea lami. Tunaelewana? Nimewaambia hii college yenu tutachenga vile inaendelea saa hizi. Na tutajenga zile zingine tatu ambazo zimepakia kwa constituencies tatu hapa Machakos Town. Tulianza vile mjumbe wenu alisema mambo ya stima 2013 tulikuwa na watu 61,000 hapa Machakos County walikuwa na stima. Lakini leo tumesukuma hiyo mpango ya stima, tumefikisha watu 200,000 people connected to electricity in Machakos County. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Machakos na Kenya. Tunaelewana watu wa Machakos? Tumekubaliana? Tutaenda pamoja barabara hiyo? Na ndio sababu mimi nimefika hapa leo. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku kwenu mnapanga namna gani? Namna hiyo? Si namna hiyo? So mimi nataka niwahakikishie pia vile Munyaka amesema hapa tumeshapitisha tayari kwamba mkuwe na sub county ya Kalama.
bado kuna tu mambo madogo madogo tutamaliza ndio tulete officers wetu wa serikali hapa muweze kupata huduma ya serikali karibu na nyumbani ndio musi travel kwenda mahali mrefu mukitafuta county commissioner na yale mambo mengine yote ambayo mnahitaji mimi nataka niwaambie hivi watu wa hapa Kalama na watu wa Machakos town hiyo safari ya mwaka ujao tulikuwa tumepanga mambo mengine mengi mulisikia rais jana akitangaza kule bunge ile mpango tulikuwa naye mpango tulikuwa naye ya big four mulisikia ya kwamba ilipata matatizo hapo katikati na hiyo matatizo ilitokana na mambo ambayo hayakueleweka na mimi nataka niwaambie hivi hiyo mpango ya big four tulikuwa tumeweka ajira ya hawa vijana tulikuwa tumeweka mambo ya kilimo tulikuwa tumeweka mambo ya hospitali mimi nataka niwaambie nikisimama hapa ya kwamba next year kwa mapenzi ya Mungu na ndio nimekuja hapa kuzungumza na nyinyi mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu ile kazi ya kwanza tunafanya vile tulikuwa tumepanga ndani ya big four ni kuweka bilioni 100 katika housing manufacturing agro processing value addition ili tutengeneze ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya nyenye mnanielewa mnanielewa nimesema hivi hakuna kazi ya muhimu Kenya leo inayopita kupanga ajira ya hawa vijana si hawa vijana hawa ni watoto wetu si tumewasomesha si wengine wako na diploma certificate na degree tusipopanga hawa vijana kazi yao si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya ulevi mambo ya madawa mambo mengine ya uhalifu ndio mimi nasema nikisimama hapa mbele yenu kazi yetu ya kwanza next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya big four ni kupanga ajira ya hawa vijana na tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 ya kutimiza hiyo kazi. Jambo la pili. Mimi nimekuja hapa kwa sababu sisi tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Si kazi ni kazi. Jana mulisikia vile vile 80% asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na micro small and medium enterprise. Ni kweli? Hawa wafanyabiashara wa chini hawa ndio wanaendesha uchumi ya Kenya. Lakini hawa wafanyabiashara wengi wao hawawezi kupata pesa ya kukopa kwa bank kwa sababu hawajulikani huko kwa mabank. Hawana title deed, hawana security, hawana chochote. Na wakitafuta pesa ya kukopa wanakopeshwa na watu wa Fuliza. Wengine wanakopeshwa na watu ya Shylock. Ndio sababu watu wengi hapa leo wameingizwa kwa CRB kwa sababu hawawezi kulipa madeni ya Fuliza na hawawezi kulipa madeni ya Mashylock. Ni kweli ama si kweli? Na haiwezekani Kenya leo watu ambao wako kwa CRB kwa sababu ya madeni ni watu milioni 14. Hata nikisema kwa hii mkutano ya Kalama watu wako kwa CRB waweke kwa mkutano, watu nusu ya hii mkutano wataweka kwa mkono juu. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema hakuna haja ya kujidanganya. Next year tunaweka bilioni 50 katika hazina ya micro small and medium enterprise. Tuwapatie nyinyi wafanyabiashara wa chini pesa ya kuinua biashara yenu. Nataka mnisikize vizuri. Vile tunaweka pesa ya CDF. Si mnajua CDF? CDF milioni 150 kila mwaka kila constituency. Mwaka ujao tunaweka milioni 150 kila mwaka kila constituency mbali na CDF pesa ya kuinua biashara ya hawa watu wadogo wadogo hapa chini waweze kuinua biashara yao. Mnanielewa? Jambo la tatu nawaambia tunaweka pesa kwa kilimo kwa sababu mimi nimekuwa waziri wa kilimo najua ile mimi nasema. Na tukiweka pesa ya serikali kwa kilimo tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuondoe mabroka, tuhakikisha kwamba
kila mkulima anaweza kufikisha mazao yake sokoni bila ya kusumbuliwa. Tutaweka pesa nyingi kwa mifuko ya wakulima na tutahakikisha kwamba chakula imepatikana kwa bei nafuu ili tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kalamatu naelewana? Mimi nataka niwaeleze hivi. Tatizo kubwa Kenya tena leo ni matatizo ya hospitali. Watu wengi, watu wao wakiwa wagonjwa, wakienda hospitali, bili nakuja 10,000, ingine 20,000, 200,000, 3,000,000, 10,000,000. Na watu wengi hapa hawawezi kugaramia mambo ya hospitali ama gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Watu wanaenda hospitali, wanakwama huko, unapeleka title inakwama huko. Mimi nataka niwaambie hivi. Next year, kazi yetu ya kwanza, within the first 100 days, tunaweka bima ya afya ya kila Mkenya aweze kuwa na bima ya kuweza kulipa bili ya hospitali, bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Kila mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitalini na bili ya hospitali inalipwa na bima ambayo itakuwa ya umma ama ya kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Tayari tumepitisha sheria kule bunge. Ile imebaki ni kupanga vile hiyo kazi itafanyika, and I want to assure every Kenyan our priority within the first 100 days of next year's government, we are going to have a public insurance, health insurance scheme that will ensure every citizen can go to hospital and walk away the bills having been paid by our national hospital insurance in a facility. Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi watu wa Kalama. Tuko pamoja? Wale ambao mimi nashindana na wao kitendawili na wengine wanatuambia wao wanataka kwanza wabadilishe katiba. Ati waongeze mamlaka ya rais. Ati waongeze vyeo ya viongozi. Sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister na vyeo zingine za viongozi. Mimi nimewaambia kabla hatujafanya hiyo kazi mnataka ya vyeo na mamlaka ya viongozi, mungoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu tuwapangie ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuwapangie pesa ya kuinua biashara yao kwanza. Na wakulima tuwapangie pesa ili wainue mambo ya kilimo yao kwanza. Mimi nimekuja hapa Kalama kuwauliza. Nyinyi watu wa Kalama, nyinyi mnataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi ama tubadilishe uchumi kwanza? No, nimetaka kujua. Mnataka tupange mambo ya viongozi kwanza ama mambo ya wananchi? Tupange mambo ya viongozi kwanza ama ya wananchi? Tupange vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza ama tupange uchumi ya wananchi? Tupange uchumi ya wananchi, sio? Ama mnasemaje? So ni katiba ama ni uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Ni uchumi mnasema? Hebu nione wale wanasema uchumi. Tubadilishe jameni uchumi kwanza. Ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu. Ama namna gani? Na tupange biashara ya kila mtu hapa. Na tuache madharau na kiburi. Kazi ni kazi. Kama prime minister ni kazi, mama mboga ni kazi. Ama namna gani? Si kila mtu anatumia ile kazi yako naye kulisha watoto wake? Vile tunataka kusaidia prime minister, tusaidie mama mboga awe na pesa kwa mfuko, biashara yake inuke na tuende mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana watu wa Kalama. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize swali ya pili. Hawa watu wamekuwa tukiendesha biashara ya Kenya, uchumi inaanzia juu, wananchi wanategea huku chini. Miaka nyingi wananchi wanategea hapa chini, ile imewekwa juu haifiki. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee ile ya kupanga na juu ama tubadilishe tuanze safari hii na chini? Tuanze na hapa chini. Safari hii tuanze na hapa chini. Ndio tupange kazi ya hawa vijana kwanza. Ndio tupange biashara ya watu wa chini hapa kwanza.
na tupange biashara ya wakulima kwanza. Mnasema tuanze hapa chini. Hapa bottom. Alafu tuende up. Yaani bottom alafu up. Wapi watu wa bottom hapa hapa? Tumekubaliana? Tunaanza na hapa chini safari hii. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kalama. Si namna hiyo? Si nikisimama hapa Kalama. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo. Mwingine alikuwa prime minister. Mwingine alikuwa vice president. Mwingine alikuwa deputy prime minister. Si mnajua hao wadosi? Mimi nataka niwaulize nyinyi. Hapa Machakos. Si ndio? Mimi nilikuja kama deputy president tukapangia nyinyi barabara kutoka Konza kwenda Katumani, kwenda Kenol, imekuja mpaka sub county hii. Nimekuja nikaanzisha barabara kutoka hiyo Kimutua ikaenda Makaveti, ikaenda kwa Mutisia. Si imetengenezwa? Nimekuja nikaanzisha ile barabara ya Kali, tumetengeneza. Hii yenu ya hapa Changala iko kwa mpango. TTI ndio hii iko hapa tunajenga. Ingine ine tunajenga. Tulikuta moja katika county hii yenu. Stima tumetoa from 60,000, saa hii tumefikisha watu 1,200. Si ni kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si hiyo ndio kazi mimi nimefanya kama deputy president? Na hawa wambo ambao mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Machakos iko wapi? Iko kazi ya mtu akitenda wili hapa? Kuna kitu yote amepanga sehemu hii? Mimi nauliza nyinyi. Anajua hata mahali anajua mahali Kalama iko? Na hiyo mtu akitenda wili amesumbua nyinyi miaka nyingi. Na makosa ni yangu, kwa sababu mimi nilichelewa ndio akakuja akawasumbua. Lakini safari hii hana nafasi hapa ya kusumbua nyinyi, kwa sababu mimi nimekuja mapema. Kwani nyinyi watu wa Kalama bado mko na biashara na mtu ya kitandawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitandawili? Tumekubaliana? Mambo ya kitendawili tumemaliza? Tumemaliza? Wapi kura ya hasla nione basi? Kura ya hasla. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Arambe! UDA! UDA! Na nataka mjue hivi. Sababu chama ya UDA leo tuko na wabunge 160 akiwemo mbunge wenu hapa Bwana Munyaka. Sawa sawa? Na lazima kama mnataka tuunde serikali ya mwaka ujao, ni lazima Wakenya wote tuungane. Tunaelewana? Hatutaki kuungana kwa chama ya kona hii, chama ya kabila ile, chama ya upande hiyo. Ndio tumetengeneza chama ya UDA ya mahasla wote wa Kenya, ambayo itashughulika na mambo ya kupanga ajira ya vijana hawa. Itashughulika na kupanga biashara ya kila mtu. Itashughulika na kupanga mambo ya universal health coverage, kila mtu aweze kulipa bili yake ya hospitali na bima ya serikali, sio eti uuze ng'ombe yako ama uuze kuku yako ama utafute biashara yako. Mimi nataka niwaambie safari hii watu wa Kalama na watu wa Machakos, mimi naomba kwa unyenyekevu tutembee safari moja. Tunakubaliana tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Na nyinyi watu wa Kalama, nyinyi ni watu wa kumpenda Mungu. Hii Ukambani inajulikana kwa mambo ya Mungu. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi. Na mambo ya mganga, mlikutana na mambo ya mganga wapi? Si mnajua ule mtu hata nasikia kutoa sadaka peke yake kanisani ni ngumu. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ni watu wa kumpenda Mungu?
tutatembea pamoja safari hiyo ya kumpenda Mungu. Tutawachana na hii maneno ya huyu mtu. Ama namna gani? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. So, kwa sababu nimefika hapa leo, Bishop wetu wa kanisa la SCK ameniambia muko na shule hapo. Si ndio? Kuna shule hapa, inaitwa nini hiyo shule? Kiatuni. Hiyo Kiatuni. Na ameniambia mnahitaji laboratory or something there. Sasa mimi nimemwambia Munyaka nitampatia shilingi milioni moja akuje aanzishe kazi ya hiyo laboratory pale in January, alafu waweke pesa ya CDF, alafu nirudi hapa nikuje nifungue. Sawa sawa? Tumekubaliana? Na huyu Munyaka pia amenieleza kuna mahasla wa hapa Kalama, hapa wasla wako tu wako hivi. Na ameniambia corona imeleta shida sana. Imeshukisha stoki ya mahasla imeenda chini. Ndio? So, na kwa sababu mimi nimefika hapa, sitaki niondoke tu hivi. Unajua mimi si mtu ya kitendawili. Tuko pamoja. So, nitamuachia hapa Munyaka shilingi 1,700 ya kupanga mahasla hawa, wapange biashara yao kidogo kidogo. Sawa sawa. Otherwise, mimi nawapenda sana. Mimi nawatakia baraka ya Mungu. Na naamini ya kwamba